Okay, basi karibu tena. Ni wiki nyingine tena katika kitu na kita Kiss Goodness. Yapo ni episode ya 25. Tunazidi kusonga mbele zaidi. Niko na Dark on the Worldly Number kutoka Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Pasco Mwamba kutoka Tala Mila Frames za Kwanza. Studio pamoja na stationary kwa huduma zote kali. 0769010172 namba zetu za simu kwa huduma zote za Full Respect Family. Movie pamoja na matangazo, lakini pia kuna yale matangazo ya WhatsApp ya dakika 3. Yale watu tunayatuma papo kwa hapo kwa njia WhatsApp. Kwa tunaweza tukacommunicate, tukafanya yale matangazo. Yanakuwa ni kwa ajili ya madukani, wauza simu na vifaa mbalimbali. Inakuwa sauti na penda pale kwa ajili ya kufanya mambo. Kwa huduma kama pia inapatikana, tumia namba hizo za ofisi ili mambo yaende safi zaidi. Huyu DJ Mafia hapa na hii ni Kiss Goodness 25. Tulipoishia kilopita hapo hapo ndo tunaanza tena. Tunasonga mbele. Wanaita Kiss Goodness. Twende sambamba zaidi. Efe alishindwa kabisa kumzuia binti asiondoke. Na binti anajua kabisa ni mita, lakini jamani Efe, basi binti anachukua ndege anaondoka. Sasa huku kituo cha polisi, kadimi akajua kombe mzee baba huyu ndiye anayemvurugia na anashirikiana na hawa jamaa. Akamtime. Alikuwa rafiki yake zamani, alikuwa anacheza naye kamari. Deni ndo lisababisha wafikie hapo. Akamtime jamaa kata anatoka kituo cha polisi mzee huyu. Mzee Ismail anavunja zake taratibu, ana wasiwasi. Kadimi akamkamata mpuzi mkubwa. Kadimi? Kama ndio Kadimi. Elimden kurtulabileceğin. Sikutegemea rafiki yangu kama ni wewe. Ulidhani utanikimbia? Oraya? Adam. Unakutana na watu, shidaku, unataka kufanya nini? Köpek. Unacheza mchezo gani nakuuliza? Kamkwida. Sasa sen bana oyun mu oynadın? Unanitengenezea mtego mimi, unataka nikamatwe? Bir şey yapma. Ambea jamaa wangu sikiliza. Sina mpango wote kwa kufanya mpuuzi, lakini hao jamaa wananifuatilia. Ismail. Beyninle benim mi? Kichwa chako ni kidogo sana mjinga mkubwa. Vigem vya jabu. Kimle görü? Umefuata ni kituo cha polisi. Bak doğru. Nakwambia, niambia ukweli. Umefuata ni kituo cha polisi. Alırım senin façanı. Sasa kwa bahati mbaya, ule rafiki wa FS akapita, akamkuta mzee Kadimi kambeba beba rafiki baba wa rafiki yake. Na anamuhisi Kadimi so mwema, kamba una bahati. Jamaa kwani inawezekanaje? Ismail, kabidi muite mzee. Kwa mbu mzee, nani mbona na kukaba kaba na mnai? Ismail. Oydu değil mi İsmail abi? Ismail, nini? Serdi. Efe'ni kaldı. Unikon fatini kitu cha polisi. İşi ya Efe. Huyu jaman doka mwa Efe. Bant. Puzi mkubwa huyu. We, subiri hapo. Wewe. Akawa na mkimbiza bwana. Sasa ndo tunarejea pale. Uwanja ndege, binti anasubiri. Ndege yao ilishatajwa namba, ni muda si mrefu abiria wataelekea kwenye ndege, wanasubiriwa tu kamilisha vitu vichache. Amekusudia binti kwenda kuishi London, ndio makusudio yake. Sasa akaipata au akapata barua moja iliyopitiwa katika mfumo wa gazeti au habari ya gazeti moja, inatangaza mauti ya Efe. Alikufa siku kadhaa zilizopita. Efe. Ala. Akashangaa na joga Efe alikufaga zamani sana akiwa na miaka 7. Efe mwingine ni upi tena huyo, amekufa tena mtu mzima na sura yake copyright. Inafanana na copyright kabisa. Sasa alikoma. Alichoka. Eh bwana. Lütfen dikkat. Wakati huo abiria wote wanatakiwa kuingia kwenye ndege namba 491. Waingie mara moja na upesi, ndege inataka kuondoka. Ndio wanatangazia sasa waingie. Abinta kairisha safari pale. Hizi habari kwake zikoni habari za kumshtua na kumshangaza mno. Akairisha safari.
wakati ule ule. Anataka kufahamu kuhusu bare efe, kusama elekezo na adresi kamili anaweza kuipata kupitia gazeti hili. So shida, aliandika, anaweza kumpigia simu, akamwelewesha, akajua zaidi. Kumbe muda si mrefu jamaa walishazungumza naye. Sasa kesi yetu inaanzia hapa, ama kizaaza kinaanza hapa. Wakati efe akaita gari. Gari la kuja kumchukua kama bosi wakijua kabisa ni mete, lakini huyu ni efe. Na yuko katika familia kwa madhumuni ya kufahamu ukweli alihusika na kifo cha babake ni nani na bradhake. Aya, gari meletwa. Basi mjomba ningia kwenye gari. Safari na muziki. Mwite efe. Balıkçı Efe diyor işte. Evet bugünkü gazete... Anasema mtu ni mvuvi anaitwa Efe. Kulingana na magazeti alikuwa akitoa habari zake. Maana gazeti anasema alikuwa ni mvuvi. Kampigia mtu mmoja simu amsaidie kufanya upelelezi na kumpatia address kwamba huyu Efe anaishi wapi ili kuokoaje. Sasa Kadimi anamkataa Chali. Anamkataa jamaa. Wewe rafiki yake sana Efe. Sanga Chali mbona anazidi kuja dinge kona hapa ngoja nitembee sio shida. Ah, dinge kaua na mia babako. Hapa na hapa. Hii inaitwa ana print hizo. Ana print moja moja. Hey! Mara mbili mbili, mara tatu tatu, mara ngome imepokea huyo. Hey! Chali anakuja speed kama anapaa vile. Wewe. Subiri hapo. Ah, wewe. Puzi nini? Anamtoa berenge mzee. Anamtoa mbio. Mbio. Huyo. Alo. Mara ghafla mzee kapita chobisi moja. Kapotea, hayupo. Menda api wewe. Wewe. Kama mzee ameingia kwenye mjengo mmoja hujakamilika kujengwa. Akazama uko katulia. Efe ana huzuni kubwa. Ameshindwa kumzuia binti asafiri. Ana hasira. Anapata simu pale pale. Yeye ndo alimpigia simu bwana Kadimi. Sasa kosa kubwa Kadimi alipopokea simu bwana akaisha. Mana bati zimezungushiwa hapa mpasuka mpenye hapa ni naye akapenya. Kumbe kweli iko ndani kwenye mgorofa huu. Ase. Ni Burak bwana ananikimbiza rafiki yako Burak. Burak? Usithubutu kumgusa. Maana ni mchizo wako. Usije ukamuumiza Uchali. Burak. Anaambia kabisa Kadimi amtulize maana anamjua Kadimi achakopeshi, achekeshi. Anaweza kumpa za pua sasa hivi mambo kama mengine. Sasa anambia usimguse Burak, ni Burak huyo. Burak peshemi bırakmıyor. Burak ananifuata mimi nifanyaje sasa? Sasa huyo hapa nakufuata nini mjinga wewe? Mungu wangu Kadimi. Usimuumize. Geliyorum. Sawa. Usimguse. Ana budi inabidi aende sasa. Maana hapo kutotokea kesi. Inabidi aende akaamue sasa siri itafuchiko sita kwaje. Binti yuko na gazeta anasoma habari zake jinsi ambavyo alikufa babake ni mtoto mlezi. Aha. Aliokotoga na taarifa zote ziko kwenye gazeti kwa sababu baada ya msiba ziliweza kuandikwa. Hadi. Eh, jamu ya barabarani namfanya jamaa nazidi kuchanganyikiwa. Piga honi. Watu wasikii. Niye öldürdün lan efe? Kwani umemua efe nakuuliza? Nakuuliza kwani umemua efe? Dedim lan ona. Nasıl? Hey, sema! Ale. Chali akileta zina navutwa. Magazin gazeteleri manşetten vereceklerdi haberleri. Ah. Ama yine de birkaç... Sasa kampuni ilikuwa inajadili mambo ya kimsingi. Yani body imekaa pamoja. Wanajadili, wanasema kwanza kulingana na kashfa iliyotokea. Watu wa Italy wamesema wametupa muda. Mpaka kashfa ipite, kashfa ambayo FA Mete alisababisha na mkewe. Sedano. Misilik. Mete ile konuştunuz mu diyor? Mete yuko wapi umezungumza naye? Onlar nasıl? Yuko wapi? Mbona hayupo kwenye kikao? Anasema Mete hajafika, sijazungumza naye na hajafika bado. Labda atafika. Yakasa samani. Nimechelewa kidogo. Mete. Mhm. Hala gelmedi. Mete atakuja lakini
diye düşün. Bir geta simu yake yap, okey? Nasar? Namze, Hamza. Çıktı. Mazahar, namba mazahar, anaya hadi hadi. Toplantı yap. Sasa wote hawapo hapa, tunazungumza nini? Bodi mekaa watu muhimu hawapo. Wanakumbuka kampuni ni kampuni ya Mazahar. Na mzee Yakub yeye ameweka ana share zake hapo. Kumbe Mazahar ameenda kituo cha polisi. Ile tukio la kifo cha Haruni alikuwa juagi. Amekuja kituo cha polisi moja kwa moja kushtaka. Nasema nataka niende kwenye pointi moja kwa moja. Nimekuja kuripoti uhalifu uliotendeka miaka mingi iliyopita. Actually sadece bir ihbar değil. Si kama natoa information isipokuwa itraf. Ni kama vile nataka kukiri makosa yangu. Ile adhibio kwa makosa yake. Kukubali. Hebu simami kumbe inaonekana kabisa mzee Mazahari ni mtu mwema. Mwema kabisa. Hataki dhambi. Haya, tuachane na kwanza kitu cha tutakuja baadaye. Binti moja kwa moja taxi kamleta paka mahali ambapo anaweza kupata anachokitaka. Jamani amefika bwana. Wewe twende bwana. Gari inakataa kutoka inampa taabu. Anapata shida. Usiona hasira si mimi sijamue efe. Yala söyleme lan. Wacha uongo. Nimekuona wewe. Ni wewe tu ulikuwa na ile siku na rafiki yangu. Baada hapo akafa. Wewe ndio ulisababisha kifo chake. Nakuuliza. Bak çocuk. Beni zorlama. Hiçbir şeyden haberin yok. Acha mkamatie. Beni mpeshe. Nimekwambia hivi usinifuate tena. Mimi sijui chochote. Ala. Sifahamu chochote jamaa kaona itoshi. Rungu hilo. Hey, wacha. Ghafla mbele yake anashangaa. Eti nini? Akashindwa. Rungu likamdondoka. Huyu jamaa si shamzika huyu. Huyu ni nani tena? Basi binti lile gazeta nalisoma bado nasubiri maelekezo. Maana kuna mtu amempa kazi amsaidie kufanya uchunguzi. Ule jamaa akampigia tena binti baadaye simu. Bildin mi bir şey? Umefanikiwa kujua kwao ni wapi? Bir arkadaşım yapmış. Anaba ndio. Kishinna. Yule bwana aliandika ile gazeta rafiki yangu mmoja, nimemuuliza amenipa ukweli wote, kanipa na address mahali ambapo alikuwa anaishi. Nitume basi address haraka sana niweze kuitembelea nyumba alikokuwa akiishi. Asante. Gerçekten. Asante sana. Rica. Haya. Karibu sana. Basi binti. Siko pesa. Akawamesha kamilisi utatibu mara moja sana. Chap chap tu. Kila kitu kitakwenda vema. Eh? Ah. Sa? Wewe. Wewe jamaa. Binim. Aseni mimi. Anashanga. Eh? Binim. Ni mimi rafiki yangu. Apana. Inawezekanaje kitu kama hichi? Sen öldün? Wewe umekufa. Bu adam seni öldürdü. Na huyu mtu sindo alikuwa. Biz gömdük seni. Na sikufa tu tukakuzika pia. Sadece yardımcı oluyor. Kadimi ndio alinisaidia. Mimi sikufa. Öldü görmek zorundaydım be kardeşim. Nikafeki kifo changu. Si kweli kama nimekufa. Story ndefu. Bwana tafadhali. Akaona zungumze na Baraka kwanza ba amweke vizuri. Ni mimi. Nistoka hapa. Upuzi gani unatufanyia sisi wewe? Biz hiç mi düşünmedin be? Unadhani wewe ni nani ututendee sisi unyama namna hii? Kaç gündür aldığım her nefes ciğerim yakıyor be. Unatufanya sisi tunateseka kwa ajili ya kifo chako siku zote misiba tumehangaika na kuzika. Mama yako anateseka paka analazwa hospitali. Niye be? Kwa nini unafanya hivi nakuuliza? Kwa sababu gani? Yoksa kwa nini? Kilerde çünkü. Anasema nimefanya vile kwa sababu watu walitaka kuniua. Gitmeden önce. Nisingefanya vile. Labda ningekufa kweli. Kuna story ndefu rafiki yangu. Please. Nisamehe. No. Ana mengi ya kumwambia. Lakini sasa siri uwaga ni mtu mmoja. Wakishaongezeka wa pili na kuwa sio siri. Wakiongezeka wa tatu, siri inazidi kuwa kubwa au inatanuka. Siri inazidi kuwa ndogo. Maana siri kadiri watu wanavyozidi kuongezeka,
siri nazidi kuwa ndogo. Siri inabaki kwa mtu mmoja na kuwa siri kubwa. Ebu anatunde sambamba zaidi katika episode nyingine. Hiyo hapo ni 25, 26. Hiyo hapa Case Gunes. Watu matangazo mtanisamee wiki hii. Nimetaitika kidogo. Wiki ijayo tutaendelea kama kawaida bila wasiwasi usio na wasiwasi.